waje peke yake huyo. Wow, I'm not going to be there. Não, eu aguento seu porra. Irmão. Pega um lamba busso nem. I was going to go to the house. I'm not going to go to the house. Where did you have been? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I don't know what I'm talking about. Kula bitu laini laini.
Unaona sasa. Wana kama hamna kitu. Yaani huyu. Yaani wewe umekuja umekula ugali na energy. Sasa huyu mwanabii huyu ndo kaharibu mazingira huyu sasa. Hapo sio kaharibu mazingira. Ukiona hivyo biashara. Yawa mwanangu. Huyu. Biashara. Mamchongo huyu. Nige boy. Mamchongo huyu mwanangu. Ugali na energy la baba. Wewe kwanza hapo anatema mata. Atani tena. Okay, huyu hapa anasema mata. Ah, unaongea mpaka t-shirt yangu inaloa. Sivyo inaloa rohani. Wewe huyu hapo. Yule chipsi wangu ni safi.